Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga anakabiliwa na kitendawili kigumu huku akitathmini mahusiano yake na serikali ya Rais William Ruto. Bwana Raila Odinga ambaye amejipata kwenye kikaangio moto baada ya kuunga mkono mazungumzo baina ya sekta mbalimbali yaliyoitishwa wiki iliyopita na Rais William Ruto kama njia ya kutuliza joto la kisiasa kufuatia maandamano ya Gen Z ambao wameitisha mabadiliko makubwa katika utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Raila Amolo Odinga ambaye siku ya tarehe 14 Julai alizuru eneo la Kwale katika vitongoji duni vya Mukuru kwa Njenga, Nairobi, ambapo miili ya watu wasiojulikana ilipatikana ikiwa imekatakatwa na kuwekwa kwenye magunia. Vijana waliokuwa wanaimba nyimbo za kukashifu serikali walimlazimu Raila Odinga kujitenga na mazungumzo yaliyotarajiwa kuanza hapo tarehe 15. Wale wamewatendea watu wetu ukatili huu ni wanyama. Kama Azimio hatuwezi kushiriki mazungumzo na watu ambao mikono yao imelowa damu ya vijana wasio na hatia. Bwana Odinga alisema haya huku vijana wakiimba hakuna mazungumzo. Vilevile hii leo chama cha ODM kina kikao cha pamoja na kamati kuu ya kitaifa na kundi la bunge ambapo inatarajiwa pakubwa kupitishwa uamuzi wa CMC. Mkutano wa vinara wa muungano wa Azimio uliotarajiwa kufanyika jana baada ya kikao kilichoandaliwa Jumamosi usiku mjini Kakamega ili kuafikiana kuhusu mazungumzo hayo hakuweza kufanyika. Taifa Digitali imebaini kuwa viongozi wa ODM walionya kuhusu mkutano huo wakioji kuwa kama chama kujitenga na mazungumzo ni sawa na kutekeleza wajibu wakati ambapo nchi inaitisha mazungumzo. ODM inaonekana kupania kushiriki mazungumzo hayo baada ya kamati kuu ya usimamizi CMC kuidhinisha hatua hiyo Ijumaa iliyopita. Raila ambaye hivi sasa amekuwa na mchanganyiko na kutojua atachukua njia gani baada ya kundi la Gen Z kumpresha kwamba hawamhitaji aweze kushirikishwa katika kikao hicho. Kumekuwepo vilevile na ripoti kwamba Rais Ruto anatafakari kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa na huendi akajumuisha viongozi wa upinzani katika serikali ya Kenya Kwanza kama injili ya kutuliza joto la kisiasa. Hii imebidi hata kama Rigathi Gachagua bado ana pinga uamuzi huo wa Rais William Ruto kuwa na kikao na kundi la upinzani. Na mpenzi mtazamaji, imekuwa ni nyakati ngumu kwa Rais William Ruto na tunatarajia kwamba hii mazungumzo ambayo ameweza kuandaa yatafanyika ili hali bado kuna baadhi ya vikundi ambavyo vina uwezo wa kuonekana kwamba hawataweza kushiriki ikiwemo ni kikundi cha ODM ama chama cha ODM. Vilevile Kalonzo Musyoka ambaye anaonekana kwamba ameweza kujifuta nyuma na hataki kushirikishwa katika mazungumzo hayo ni baadhi ya viongozi ambayo inaonekana wana upinzani wa kushirikishwa katika makubaliano ya kuwa na mazungumzo baina ya serikali na kundi lile la upinzani. Na mpenzi mtazamaji, asante kwa kushiriki na asante kwa kutusupport kama Taifa Trends, na wale ambao hawajaweza kusubscribe tunaomba muweze